Maio.
Thank you.
unaitwa niko ambaye niko kwa sababu ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Wewe huna mwanzo wala huna mwisho. Wewe umekamilika katika mambo yote, na kubwa zaidi wewe ni mtakatifu. Tunakushukuru kwa sababu kupitia Yesu Kristo umetufanya sisi kushare Mungu mmoja, na ukitusaidia ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu kushiriki wana kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunakuja mbele zako jioni hii ya leo kujifunza kutoka kwako, tukiamini ya kwamba uko mahali hapa. Tunachohitaji ni rehema zako na huruma zako katika mambo yote ambayo tumeendelea kuwa nayo. Tunatamani kuwa mkamilifu, tunatamani kuwa mtu mkamilifu, kwa sababu ndio nia na mapenzi yako Bwana ikutoe namna hiyo. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyekuja, e Bwana, aliyetoa mwili wake kuwa dhabihu na kuwa sadaka iliyo hai, pamoja na uchovu na mambo mengine, lakini watu hao wakuheshimu wewe. Hivyo naomba uyakumbuke maisha yao, kwa sababu wamekuja kuyateketeza madhabahu. Asante kwa sababu utaikubali sadaka hii na utawaridhia kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tunajiweka wakfu mkononi mwako, tunajikabidhi kwako. Sema nasi kile unachokusudia kwa siku ya leo, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Amen. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku hii ya leo, kwa kuwa amekuwa ni mwema. Na mimi naomba tumshangilie Yesu kwa ajili ya kutia nguvu kuendelea kuwepo kwenye sehemu hii. Shangilie Yesu kwa kama umechoka, mshangilie tu. Amen. Amen. Tukaendelea na somo letu juu ya adui wa mafanikio yako, na tulifika kipengele baada ya Yesu kusema ya kwamba yeye anatakiwa kupendwa kuliko nafsi zetu kwanza, na kuliko vitu vyetu na watu wetu. Tukaanza kumwangalia Yesu ni nani kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania, na kama utatuwekea pale zile slides tutashukuru, ili tupite haraka haraka, na leo nataka nisogee kwenye kaeneo fulani muhimu sana. Lakini lengo la Yesu kumjua inatuongezea sisi kumwamini zaidi. Amina. Amina watu wa Mungu. Wewe unapopambana kumjua Yesu, lengo ni kumwamini zaidi, ili chochote unachokutana nacho na hali yoyote unayokutana nayo, usiwe na mashaka juu ya nguvu zake, uweza wake, mamlaka yake, ushindi wake, na kwamba kama alifanya kwa wengine ambao hawakumjua kama sisi tunavyojua, atafanya na kwetu pia. Sasa Waebrania ni kitabu ambacho kinaeleza jinsi Yesu alivyo zaidi, alivyo bora kupita wote na kupita vyote. Na msisitizo wa Waebrania ni ile Waebrania 6:11-12, anapotaka kanisa na anapotaka Wakristo waidhihirishe bidii kwa utimilifu na wasiwe wavivu katika kujua yeye na ubora wake na ukuu wake. Na kama kuna mtihani ambao tunao ni kumjua Yesu vizuri. Biblia inazungumza kwenye Waefeso sura ya 4, na inaeleza kile Mungu anachokikusudia kwa watu, kwa kanisa. Nataomba kama unaweza, uko tayari. Waefeso sura ya 4, wakati anaendelea kusema, ni ngoja nisome kwenye makaratasi huku. Lengo la Mungu na nia ya Mungu anayotaka kuona Kristo amefika kwenye viwango, anataka afike kwenye viwango vya Efeso sura ya 4 mstari wa 12. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote
tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Bwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hili neno kumjua sana na kumfahamu sana Mwana wa Mungu ni assignment ambayo Mungu anataka mtu yeyote anayemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake afike kwenye hivyo viwango. Na kumjua Yesu kunatusaidia sisi kuwa wakamilifu, na inatusaidia sisi kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Na ndio nia na moyo kinachotusaidia kujua vizuri ni kitabu cha Waebrania. Na Waebrania kama nilivyosema na nilivyoanza juzi, kwamba sura ya kwanza na ya pili, msisitizo wake aliyoweka, anafundisha ya kwamba Yesu ni zaidi ya malaika, yeye ni Mwana wa Mungu, ni zaidi ya manabii ambao ni watumishi, yeye ni Mwana na ni Mrithi. Na unaweza kuandika sifa za Yesu, vitu vinavyomfanya awe bora. Jambo la kwanza kinachomfanya Yesu awe bora kuliko malaika na kuliko manabii: wakati malaika na manabii ni watumishi, Yesu ni mrithi wa yote. Na nafikiri hata nyumbani unapokuwa na watoto, mtoto ambaye nyumbani ni kwao anakuwa wa uhakika zaidi kuliko ambaye ni mfanyakazi wa nyumbani, hata kama wote wanaishi kwenye nyumba moja. Kwa hiyo hiyo utaiona kwenye Ibrania sura ya kwanza mstari wa pili, lakini Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 na 17. Lakini jambo la pili na kufanya Yesu awe bora kupita malaika na kupita manabii, yeye ndiye aliyeufanya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu ni muumbaji. Jambo la tatu, yeye ni mnao wa utukufu wa Mungu na ni chapa ya nafsi yake. Jambo la nne, yeye anao jina alilolirithi kwa Baba, ambalo hilo jambo au hilo jina hakuna mwingine anao. Unaposoma Biblia inasema hatuna jina lingine litupasalo kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu, ni kwa sababu mrithi kwa vitu vyote vya mbinguni na duniani ni Yesu. Kwa hiyo ni mrithi. Endelea tena mbele. Jambo lingine linalofanya Yesu awe bora kuliko malaika na kuliko manabii, yeye ni mzaliwa wa kwanza. Na natamani sana hiyo mstari ya mzaliwa wa kwanza kupata nafasi uandike, ni mzaliwa wa kwanza. Na mzaliwa wa kwanza wa Mungu yuko mmoja. Jana waliokuwa usiku kuhusia kidogo, nikaeleza namna ambavyo historia ya mzaliwa wa kwanza ilianza. Mzaliwa wa kwanza wa Mungu alikuwa ni taifa la Israeli. Baada ya Mungu akabadilisha mzaliwa wa kwanza akawa kabila la Lawi. Baada ya Mungu akabadilisha mzaliwa wa kwanza akawa Yesu. Alafu sasa hivi sisi pia tunaitwa wazaliwa wa kwanza. Mtu yeyote anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake anakuwa mzaliwa wa kwanza. Na Yesu anabadilika cheo, anakuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, na sisi hatufanye ndugu zake. Lakini pia wale wote wanaokufa ndani ya Kristo kwa kuwa wanatumaini na kufufuka, Yesu anakuwa mzaliwa wa kwanza katika wafu, akiwa mtangulizi wa mambo yote. Haya yanazungumzwa, tutayaona kwenye huo mstari. Kwa hiyo hakuna mzaliwa wa kwanza wa kibinadamu anayeweza kuwa sababu ya baraka, isipokuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Bwana mjasema amina. Au mwana wa kwanza. Kwenye nirudie, hakuna mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu anayeweza kuwa sababu ya baraka kwa mwanadamu isipokuwa Yesu ambaye ndiye mzaliwa wa kwanza. Na ndicho Biblia inachosisitiza sana tumuone hivi. Na jana nilikugusia kidogo moja ya kitu ambacho kimesukuma sana kanisa mpaka Waebrania wanaandika hivi. Walifika mahali Waebrania wakafikiri wanaweza wakawa na njia nyingine ya kupata baraka nje ya Yesu. Zinaweza zikawepo, lakini ni njia ndefu sana. Zinaeleweka? Zinaweza zikawepo, lakini ni njia ndefu na zenye shida, na zinaweza zikakuletea matatizo njiani. Endelea mbele kidogo tena. Nini kinamfanya Yesu awe bora? Ni Mwana wa Mungu. Hebu tuseme ni Mwana wa Mungu.
ya sura ya kwanza na ya pili mpaka anauliza, anasema Mungu hajawahi kumwambia malaika yeyote au hajawahi kumwita malaika yeyote kumwambia, wala hajawahi kumwambia malaika yeyote, keti mkono wangu wa kuume mpaka nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Na Mungu hajawahi kukaa kwenye kiti kimoja na cheo kimoja na malaika hata siku moja. Kwa taarifa yako tu, moja ya jambo la ajabu ambalo mbinguni limetokea ni namna ambavyo Mungu pamoja na malaika wako wakubwa na wenye nguvu kama kina Mikaeli, ukisoma Biblia yako vizuri utagundua hata uso wake hawajawahi kuona. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani nakuwa natamani mwanadamu aelewe nafasi ambayo Mungu amempa. Sisi Mungu ametupa nafasi ya kuitwa wana kwa ajili ya Yesu. Moja ya zawadi ni kumwona Mungu uso kwa uso. Moja ya zawadi Mungu ambayo amekusudia kwa wanadamu ni kumwona uso kwa uso, lakini malaika hawamwoni uso wake. Ndio maana utasikia Biblia inakusimulia kuhusu makerubi wanaoketi mbele ya Mungu, wana mabawa sita, na mawili wanajifunika nyuso, mawili wanafunika wanatumia kuruka, na mawili wanafunika miguu. Kwa lugha nyingine, hawawezi wakamwona. Mungu ni moto ulao, hakuna kiumbe anaweza kumwona mpaka Yesu. Lakini kwa kuwa mwana huwa anamwona Baba uso wake usiku na mchana, na sisi tunapokolewa tunafanyika wana wa Mungu, tunapata nafasi ya kushirikiana na Mungu na kumwona Mungu uso kwa uso hata tutakapoenda mbinguni pasipo shida yote kwa sababu ya mwana. Mungu awabariki mlioelewa ofa hii kubwa ambayo Biblia inasema malaika wanatamani itukie. Unaposikia Biblia inasema malaika wanatuonea wivu, malaika wanatutamani, moja ya kitu tutamani ni nafasi Mungu aliyotukirimia kupitia Yesu. Unajua alichokifanya alipokufa akaenda mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwanza Yesu alibadilisha vitu fulani vya ajabu sana ambavyo laiti tungevifahamu. Zamani kabla Yesu hajafa, mtu yote alikuwa akifa anaenda kuzimu. Na mauti na kuzimu zilikuwa mikononi mwa shetani. Shetani alikuwa anaweza kufanya chochote mtu aliyekufa ambaye amekufa nje ya Yesu. Na wanaosoma Biblia wanaelewa siku moja shetani akamfanyia kikwamba Samweli akiwa amekufa yuko kuzimu. Alafu Sauli anamtafuta Mungu, Mungu amjibu. Sauli akahangaika kupiga mpaka kura ya Urimu na Thumimu, Mungu hajibu. Kwa hiyo ikabidi Sauli aamue kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta majibu kwa sababu Mungu kamsusa. Na alipoenda kwenye kwa mwanamke wa roho ya utambuzi, yule mwanamke akauliza, unataka nikuletee nani? Yaani kaganga wa kienyeji kama duniani kanauliza nikuletee nani aliyekuzimu. Alafu Sauli ni nabii wa Mungu. Alafu kale kama mwanamke akamvuta Samweli kutoka kuzimu. Alafu Samweli kale akiwa hakuwa mzimu, alikuwa Samweli mwenyewe. Na alikuwa mzima kwa mkasirika. Akamwambia kwa nini mimi Samweli kunisumbua wakati mimi nimepumzika? Akasema sasa mimi nitaka nifanye. Maadui wamevamia nchi. Mungu ninamuomba ameomba kwa nchi. Nimefanya kila kitu Mungu amenikasirikia. Kwa hiyo ambao shetani aliwatumikisha huko pamoja na kwamba mtu mmoja anahusiana na mimi.
ukijikuta unakufa umeangukia kuzini, ndio umeshaikosa samiri. Na sasa hivi hata tukifa shetani sio tu anaweza kufanya, yani hadi maiti zetu shetani hakusi. Amjaelewa bado? Sema amina. Amen. Yani moja ya kitu kilichokuja kujifunza cha ajabu, Roho Mtakatifu akiingia juu ya Mkristo hata akifa. Kwani kumbe hiyo kitu kimejifunza kinitisha, tena nimejifunza juzi. Yani wewe hata ukifa ukaenda kaburini ukaoza, kama ulikuwa na Roho Mtakatifu, ile mifupa yake ndio kaburi bado inaendelea kuwa na Roho Mtakatifu. Kaburi lako bado linaendelea kuwa na Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho Biblia inafundisha. Ambapo nakumbuka ndio kufa Elisha, Biblia inachosimulia. Elisha alikufa, akaoza, akabaki mfu. Kwa kuwa alikuwa ni mmoja wa wale watu waliojaa Roho Mtakatifu wa Agano la Kale. Kumbe wakati mwili wa Elisha umeisha, Roho Mtakatifu hajaisha. Roho Mtakatifu anaenda na sisi mpaka tunapozikwa. Ndio maana kuna kitu anataka kututisha hivi. Tunachotakiwa ni kuhakikisha tumejaa Roho Mtakatifu. Sasa Elisha akiwa amekufa amezikwa, baadaye ikatokea miaka mingi ukatokea msiba kwenye ile nchi. Kijana mmoja akafa. Alafu wakufa wananchi wakaenda kumzika. Wanazika jirani kwa kaburi la Elisha. Wakiwa wanazika kafa ilikuwa ni nje ya mji, wakaliona jeshi la Wafilisti linakuja kushambulia nchi. Alafu kwa kuogopa, kwa sababu hawana silaha huko kwenye mazishi, wakajua ile jeshi litawaua. Kwa hiyo kwa kupanika wakamchukua maiti wakamtupa. Alafu baada ya kumtupa akaenda akaangukia mifupa ya Elisha, ambayo mifupa imejaa Roho. Alafu maiti akafufuliwa na maiti. Yeye atakumbuka. Yaani mfupa ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ikafufua mwili wa mtu asiyejaa Roho Mtakatifu. Alafu akafufuka Elisha akaendelea kulala. Siku nimesoma hapa nikasema ndio maana pale pale itakapolia miili yetu itafufuka. Haijalishi umekufa ulichomwa moto, hata kama ulikuwa majivu. Kuna mahali pale ndio atakayekusanya vipande vyote alafu tutafufuka. Na nipende kuelewa, ndio maana Ezekieli alimwambia Ezekieli, unaliona bonde limejaa mifupa? Akasema naliona. Akasema unaweza kuitabiria hiyo mifupa hii? Akasema naweza. Lakini ukiangalia utabiri wa Ezekieli, kuna upepo ulivuma. Hebu sema upepo ulivuma. Ule upepo alikuwa ni Roho Mtakatifu. Alipovuma na kuivuvia ile mifupa, ile mifupa ikaanza kutafutana. Unajua ile mifupa ile ilikuwa siku nyingi. Unakuta taya liko hapa, kigego kiko kule, kifundo cha mguu kiko kule, kinatawanyika tawanyika. Lakini kila kiungo kikitafuta chenzake, kwa nini? Pumzi ya Roho Mtakatifu ikaleta pamoja. Alafu ile mifupa iliyosimama ikapata mnyama, ikapata ngozi, ikapata pumzi, alafu ikawa jeshi kubwa. Na ndio matumaini ya Wakristo. Kwani kilichofanya kuwa Kristo ni tunataka kuishi. Nataka kuhakika hata tukifa tuishi tena. Na uhakika ni Roho Mtakatifu. Tuko pamoja kwa hapa watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametukirimia wana tunaitwa wana wa Mungu. Na nafikiri mmoja ataitwa hapa tutakao tunahitaji ni wana wa Mungu. Wale kanipendeze wana wa Mungu, Mungu akubariki wana wa Mungu. Wana wa Mungu. Hiyo ni kitu kubwa kuliko taitwa zote unazozijua. Kwanza nikwambie, unajua kwa nini Yesu anataka kukuua wewe? Neno wana mwana wa Mungu ukisoma kwenye lugha ya Kiyahudi linamaanisha Mungu ndani ya mwili. Yaani kama tunajiita mwana wa Mungu, yaani Yesu anaitwa mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu kama sisi baba amezaliwa na baba. Yaani Mungu amevaa mwili. Yuko ndani ya mtu. Ndio maana yeye ndio anaitwa sana tena. Kwa hiyo tena anajiita mwana wa Mungu. Kwa hiyo mtaji zaidi ya mwili kawaita watoto wetu, sema huyu ni mwanangu. Hapa huyo ni Mungu mwenyewe, na sisi tumekirimiwa huo. Ndio maana si ajabu Biblia inatuita sisi miungu. Kwa nini? Ndani yetu Roho Mtakatifu akija, tunaambukizwa uungu wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuna maisha mawili, tunaishi duniani alafu wakati huo huo tunaishi. Sio kama unaelewa hiyo kitu. Yaani wewe unaishi hapa peke yako. Nilikuwa nawaambia watu wafikiri ni yudo juzi. Kuna wakati unaenda mpaka kwenye ngome na imeshatokea mara nyingi.
namna hiyo, kwa namna hii. Inakuwa ndoto si ndoto, maono si maono, lakini unajikuta unaombea kitu fulani kwa mzigo, lakini umelala. Kwa nini? Sisi hatuna maisha moja, tuna maisha mawili. Ndio maana Nikodemo alishindwa kuelewa Yesu alipomwambia mtu asizaliwe mara ya pili, akasema hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ingine Yesu akamwambia, mtu anayempokea Yesu ndani yake kuishi na kufufuka rohoni anakuwa na maisha mawili. Kiwiliwili kinabaki duniani, roho inaenda mbinguni. Amen. Amen. Ndio maana hata siku kifa, yaani ndio leo umeshtuka umeshangaa tu. Sisi kufa hatufi, tunahama. Ile ile ndio kwa tunahama. Unajikuta tuko upande wa pili. Alafu ukifika huko watu wakikwambia rudi, hata waone kuna nani analia kikwambia sirudi kwa. Na mzee wangu fulani profesa wangu alifundisha yeye alipata experience hii. Alikuwa anaomba Mungu juu ya maisha yake kiroho na maisha yake, na siku moja akakuta mkubwa. Alafu ghafla akajiona ametoka kwenye mwili. Anasema akajikuta yuko nje na uona mwili wake kadhaa kadhaa hapa na shamba. Anasema ile presence, ile Mungu, ile raha, ile amani aliyoisikia alipotoka kwenye mwili, hajawahi kuiona popote. Anasema kwa sababu uona mwili ndio anaanza kuwaza, wanaosema kufa kwa pale ndio nimekufa. Alafu akasikia sauti nyuma inamwambia, sasa muda wako umefika bado, rudi pale. Akamwambia nani arudi? Anasema nileta kuishi badala ya kukaa bado tena kitandani. Sasa wao kumfundishaga, anasema yani, kama kuna kitu mimi nakitamani maisha yangu, niende tena nirudi kule nilipokuwa. Na akamfundisha kuhusu mwili wa kiroho na mtu ambaye kwa unamuelewa, kwa sababu anaongea ame experience, ame feel na anajua ile. Bwana asifiwe. Amen. Tatu nyingine, sababu nyingine inamfanya Yesu awe bora kuliko malaika. Nafikiri umeimba tutamaliza G. Kiti cha enzi cha Mungu ni chake. Hebu tuseme kiti cha enzi. Sema kitu kama kiti cha enzi. Ukiona mtu anasema kiti cha enzi, maana yake ni mhukumu. Usikilize vizuri, Mungu ana viti hivi. Ana kiti cha rehema, alafu ana kiti cha enzi. Akikaa kwenye kiti cha enzi, anaitwa Mungu wa haki. Na akiwa kwenye hicho kiti, huwa anasikilizaga hoja na mashtaka yote, hata ya wale wewe usiendelea watashtaki. Akienda mchawi akakushtakia hapo, Mungu atamsikiliza. Akienda shetani atakushtaki, Mungu anamsikiliza. Wabaya kwa watu wote uliowaumiza, wakienda kikaa pale, Mungu anawasikiliza. Na ataiangalia haki, nani ana haki, alafu Mungu atatenda haki. Na hapo ndipo wengi wanapoumia sana, kwa sababu wakiwa hapo kwenye haki huwa hasamehi dhambi. Mungu akikaa kwenye hicho kiti cha haki huwa anaadhibu dhambi, na haijalishi ni kubwa au ni ndogo. Chochote utakachoshitakiwa hapo, kesi yake na maamuzi yatatoka hapo, utalipa mpaka senti ya mwisho. Yesu amekuombea kuhusu kitu, akiwaambia watu wapatane na mshtaki kabla ya kuwafikisha kwa kali. Na hapo akamwita Mungu kali, akasema patana na mshtaki wako ukiwa njiani kabla ya kufikisha kwa kali. Akasema akikufikisha hapo, hakika utalipa mpaka senti ya mwisho. Na hapo tayari umeongoka, uliongoka, ukiharibu utafika unakula kwa. Na hapo bado hatari moja, ukimwaproach Mungu kwa namna hiyo, utatakiwa ucheze sana na watu unaowakosea. Maana usio kadharau mtu unayemkosea, ukafikiri kwa kuwa umeokoka yataishi, hayaishi. Mimi ndiye nako hayaishi. Yaani wewe mkosee alafu kuuzia. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali, nikamwambia haya, kwa mfano umeokoka, umechumbia, alafu ghafla ukajikuta tu wewe kwa binti akakufai, yale kijana akakufai, alafu akaacha, akaanza kuumia moyo. Wewe
wenzio wakaoa. Alafu kale ulikokaacha akaenda kwenye kiti cha enzi akamwambia Mungu, ameniharibia maisha, amenipotezea muda wangu, hata hakuja kufanikiwa. Kwani si mnasikia mtu anasema yani kwa machozi yake Danfudi atakuja kufanikiwa? Usifikiri anatania hiyo kesi ikifika, utaomba utakavyo, utatoa sadaka utakavyo, utatubu utakavyo, kama hautapata patana na mshikaji bado chote. Ndio maana kuna wakati tunalazimika kumfuata mhusika na kumwambia naomba nifanye nini, nisamehe, ili tu kujaribu ku nullify au jaribu ku dilute kesi ya pale. Ukiomba msamaha jaribu kumsamehe au kumsamehe, mbingu zinapata utetezi wa kusema lakini aliomba msamaha. Kama kusamehe basi bado naachiliwa. Na watu wengi sana waliokoma kutoa mfungo na wanatwanga kwenye hapo kwa sababu hapo Mungu hata kwa nini mzee swali hivi, kwa mfano Mungu ndio faida yake. Alafu kisha kuliwa adhabu. Kuna mambo utafunga na nguo kwa choko. Na ndio wengi kwa sababu ufahamu mdogo anaanza kukemea. Na kemea, kukemea na Mungu si mmoja. Na watu wengi sana wanamkemea na sana Mungu. Sikiki hicho kishikilia. Jina la Yesu lina nguvu. Ukiomba kwenda vitoo kianza kutakuwa watu ni kwa nini? Na watu wakosea. Tuko pamoja watu wa Mungu. Amen. Tuko pamoja. Lakini kiti cha pili cha Mungu kinaitwa kiti cha rehema. Na wakati wote hicho kiti, hicho kiti kinadai. Ndipo kuna sanduku la agano. Hapo ndipo patakapoelewana misamaha yetu. Hapo ndipo ambapo Mungu huwa anaamwaga kuidharau na kuipuuza na kuiachilia na kuisamehe. Kwa hiyo Mungu ni pande zote mbili. Ni mwenye haki akikaa kwenye kiti cha enzi. Ni mwenye rehema akikaa kwenye kiti cha rehema. Na akikaa kwenye kiti cha rehema, dhambi zote huwa anazifanya hazioni. Na dhambi zote huwa anazisamehe. Na ni vizuri sana tuwe tunafahamu kwa pande zote mbili. Ni wakati gani anakaa kwenye kiti cha enzi. Wakati gani anakaa kwenye kiti cha rehema. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ninaeleweka watu wa Mungu? Ndio maana moja ya kitu ambacho unatakiwa kwenye mdomo wako usije kukautika ni kuomba rehema kwa Mungu, ili ahukumu kwa rehema zake. Kwa sababu asipohukumu kwa rehema zake hatutoboi. Wanaosoma Biblia, ndio maana ukisoma sana Biblia utashangaa Mungu wa Agano la Kale ni kama yuko tofauti na Mungu wa Agano Jipya. Sio kama wewe uliuliza, kwa nini huku mkali? Huku kama katili? Huku kama asamehe? Huku kama achilii? Lakini kwenye Agano Jipya unakuta vinasamehe. Unajua tunafanya kwenye Agano Jipya. Ndio maana Yesu Biblia aende kama mwanakondoo. Mpaka leo amebaki pale kwa kiti cha enzi. Alafu anaonekana mbele, anaonekana kama mwanakondoo aliyechinjwa. Lakini wakati huo yuko hai. Yaani Yesu mbinguni ni kondoo ambaye anafunga damu kwa sasa. Hajafa bado. Ila anatimilika damu. Na ile damu inaongea sasa. Kwa hiyo damu unazozifanya unapoomba rehema Mungu anamwadhibu Yesu, alafu unapata msamaha, kwa sababu ni mwenye haki, hawezi kuiacha dhambi ipite bila kuiadhibu. Wameeleweka hapo watu? Hebu naomba somea kile kidogo. Kwa hiyo Agano la Kale Mungu alikuwa ni mwenye haki sana, yaani alisimamia haki. Yesu alipokuja ndio akazileta haki na rehema pamoja. Sifa nyingine inayomfanya Yesu ni bora malaika na kuwa manabii, ametiwa mafuta ya shaba. Kwa hiyo tuseme ametiwa mafuta ya shaba. Haya mafuta hajawahi mtu mwingine kupakwa, amepakwa mmoja tu, naye Yesu. Makuhani walikuwa wakipakwa mafuta, lakini hayakuwa mafuta ya shaba. Manabii walikuwa wakipakwa mafuta, hayakuwa mafuta ya shaba. Wafalme walikuwa wanapakwa mafuta, hayakuwa mafuta ya shaba. Yeye amepakwa mafuta, alafu mafuta yake ni ya shaba. Ni mafuta yasiyopoa, ni mafuta yasiyoisha. Ndio maana siku moja alipofika kwenye mji alipozaliwa, kwa kama kwa nafasi ya kusoma chuo cha nabii Isaya, akachukua chuo kile akakifungua, alafu akaombea maneno ambayo baadaye walitaka kumtupa kwenye korongo. Akasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu, kwa maana amenitia mimi ili wahubiri wenye nyenyekevu habari njema.
na kutangaza mwaka wa Bwana ulio ubariki na kuwaweka huru sio wafungwa. Japokuwa hakusoma Isaya yote, kuna vitu alivyoruka kwa sababu alikuja, kwa sababu hakukuja kama aliyetiwa mafuta ya shaka. Atakaporudi mara ya pili, atarudi na kumalizia kipengele kingine, kutangaza mwaka wa kisasi na ghadhabu ya Bwana. Hapo hatakuwa na rehema, atakuwa na pigo. Endelea mbele tena. Kwa nini Yesu ni bora kuliko malaika? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu, na hakuna malaika aliyewahi kuketi mkono wa kuume. Hakuna nabii, hakuna mfalme, hakuna mtume, hakuna yeyote aliyeketi mkono wa kuume isipokuwa ni yeye. Na sisi moja kitu tulichoahidiwa, tunaketi pamoja naye, maana yake tutakaa hapo huku Mungu tunamuona hapo karibu. Endelea mbele tena. Ulimwengu umewekwa chini yake. Haya yote niliyokuandikia hapa yapo kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na ya pili. Yanaonyesha kwa nini Yesu ni bora kuliko malaika. Maana yake malaika na manabii ni kinyume cha haya. Hakuna hata mmoja aliyefika kwenye hiyo cheo, kwenye hizo title. Na kwa sababu hiyo, maana yake wewe unapojifunza lengo lake Yesu ni wewe kufahamu, alafu muamini kwamba kwa kuwa ana vyeo hivyo, ana uwezo huo, chochote unachokipitia yeye anaweza akafanya zaidi na kwa ubora zaidi, kwa ukaribu zaidi, kwa urahisi zaidi, kwa uwepesi zaidi kuliko ukipita njia ya malaika, kuliko ukipita njia ya manabii. Kwa sababu ukipita hizo njia kwanza kwenye hatari, wanaweza wakakudhuru, lakini Yesu ana maamuzi baada ya kurejea. Amen. Sasa ukisoma Waebrania sura ya mstari wa kwanza na nne, anatoa onyo. Na usisahau ile story niliyokuambia mwanzo, wakati naanza kuintroduce kitabu, anatoa onyo kwamba kwa kuwa na hizo title upande wa pili, tuwe makini naye. Kumwambia jirani yako, tuwe makini na Yesu. Ongea tena, tuwe makini na Yesu. Maana yake usipomwamini kwamba anaweza akafanya, unakuwa kwenye hatari ya mistari inayokwenda kusoma. Naomba tusome wote, moja, mbili, tatu. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Unajua yaliyosikiwa nini? Ndio yale nilikuwa nakwambia, Yesu ni mrithi, Yesu ameketi mkono wa kuume, Yesu ni mtego wa kwanza, Yesu sijui nani. Umeyaorodhesha yale yote. Sasa yale ndio uliyoyasikia, ukiyasikia ukaelewa, inabidi uangalie sana, uwe makini sana, kwa sababu anasema usije ukayafanya nini, ukayakosa. Hivi unahisi ukiyakosa maana yake nini? Huyu mtu anaonekana kuna kitu anachokijua, ukiyakosa hayo you are in trouble. Kuna mtu anaelewa kweli? Yaani ukiyakosa hayo, ukakosa ufahamu kuhusu Yesu, you are in trouble, vitu havitaenda. Endelea tena mstari mwingine tunasoma. Aya, tuendelee tena mstari mitatu. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Endelea. Sisi je, tutapataje kuona ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale wasi? Hivi naelewa anachokisema huyu mwandishi. Anasema pamoja na kwamba Yesu ni mkuu, malaika ni wadogo, wako chini yake, hawana nguvu na mamlaka kama Yesu. Lakini wale waliokuwa chini ya Yesu kipindi hicho, wale waliokuwa chini ya malaika, kila walipokosea kufuata walichopaswa kufuata, malaika aliwaadhibu. Je, sisi tunaponaje kama Yesu ni mkuu kuliko malaika, alafu tukawa tunakosea kumfahamu na kumjua vizuri, hatuoni kwamba tutaadhibiwa? Alafu anasema kama wale walisikia kutoka kwa malaika, sisi na huyo anayeandika hapo, sasa ndio anathibitisha kwa mtume mmoja wapo katika wanafunzi wa Yesu, anasema sisi tulilisikia lile lililonenwa, lilianza kunenwa na Bwana, kisha likathibitika kwetu kwa wale waliosikia.
lakini kuna wengine wakasikia habari za Yesu kama hivi ninavyofanya mimi, alafu ikathibitika kwao ya kwamba Yesu ana vyeo vyote vile, ni zaidi ya malaika, ni zaidi ya manabii. Maanake tusipojali, kusema tusipojali hatutapona. Na hapo ndipo nakuambia na watu Wakristo wengi, hata ukisikia kwa mfano mimi naongeaga, nikisikia mafundisho ya baada, yaani ukiokoka huko kanisani, alafu mtu anakuja tu hata aibu anakuambia unaishi kwenye laana. Wangapi wameshaambiwa na laana? Kama huwa kweli wanaishi kwenye laana, wanaweza kunapo tunasho. Msikifanya mwambiwani, tena bahati mbaya nakuja kuambiwa umetoka. Unajua kuna kitu cha aibu kama kuambiwa una laana kama Yesu. Yaani unaambiwa una laana fulana yako, ilia na sasa kipindi cha Kristo tutakwenda kwa sababu ya ubidi ya watu. Yaani unaambiwa hata hiyo ni kile kwa ulipo zaka ni katoto kapika. Kalikuja na laana. Alafu tuuliza ni nakato wake sasa hapo kalaa ili ulete cha kuleta. Kwa patanisha nani? Dada yangu mimi nilikuja kumshtua siku moja anafuta laana ya mtoto wake miaka 8. Sasa kanichanganya kaja Dar es Salaam. Nasema sasa kama mimi na nyingine naomba hadi hela nimuongezee. Akavunja nini? Nikamwambia ulivunja mwaka wa kwanza. Imekuwaje ikaenda mwaka wa pili? Ikaenda mwaka wa tatu. Mpaka imefika mwaka wa nane. Nikamwambia ndio unakopa na mpenda Yesu wewe. Unamjua Yesu wewe. Baada ya kumwamini Yesu sasa kama anaweza. Nikamwambia hizo laana hazitavunjika kwa sababu inaonekana unavunja nje ya Yesu. Lakini akivunja kwa njia ya Yesu, hakuna laana inabaki. Lakini sasa waendelee kutoa tu kuvunja vunja zinatusaidia tuishi kusona kushona kusuti. Sababu sometimes nakuwa na nguvu ngumu kumwambia watu, yeye yani anamwambia mtu kuja ndani wewe anamwambia nimefanya hivi na kuja. Nimehamia tena sasa hivi wanaongezea na vingine. Yaani kila kitu. Wewe na yuko baba mpaka Afrika. Nasema sisi tunajilaani kwa vitu vyetu sisi. Sasa yani tuchukulie sasa tumelaani kwa kufanya kwa. Basi hatuna ya kuwa Kristo. Wala hatuna ya kuwa tumeokoka. Sasa inatusaidia nini kwa kanisani kama tumelaani? Ardhi imelaani. Nguo tunazovaa zimelaani. Mali tunayokunywa imelaani. Watoto wetu wamelaaniwa, biashara zetu zimelaaniwa. Alafu tukija hapa tunasema sisi ni Wakristo. Kuna hali gani kwa Wakristo? Sisi naongea kitu mtu anaelewa. Kuna hali gani kwa Wakristo? Basi Yesu atufanye. Lakini ukija kuangalia utakuja kugundua kinachotutesa na kutusumbua, hatumjui Yesu amefanya kitu gani kwa ajili yetu. Yaani Yesu ako msalabani, alafu mimi nibaki nimelaaniwa, alafu namwamini Yesu. Wakati yeye ndiye alibeba laana zangu zote. Na sio tu alibeba, aliyakatisha mpaka laana ya mwisho imekwisha. Akatoa tangazo akasema imekwisha. Sasa siku moja nilikuuliza sisi dada yangu, ngoja nimalizie kwa story ya dada yangu. Ilibidi Mungu alisongoza kumfundisha, nikamwambia dada, unafahamu sisi ukoo wetu. Sisi kwetu baba yetu ni Yesu Kristo wa kwanza. Na yule mzee sikia kutenda imagani. Alitoka tu nyumbani. Akaanza kutafuta kanisa hapo, akaangukia kanisa la Kiinjili. Akaingia kanisani kama kule mbele au kuita watu kuoko. Mpaka kule nyumbani. Mpaka baada ya mandapi kidogo kusema nataka kujiunga kwa kanisa la Kiinjili. Sisi tumezaliwa baba akiwa mzee wa kanisa. Mtendi ndio Kristo wa kwanza. Babu zetu, bibi zetu kufuata historia zao. Kwanza mimi nikirudi kijijini baba na bibi wa shamba. Yaani kama wanauliza nini unatoka yeye. Kwa sababu trace hiyo background ni watu wa ovyo. Yaani watu wa ovyo, mashetani, mchawi, ushirikina, mizimu. Yaani ndio vilio vinara. Alafu huko kwa Mungu unatoa watumishi. Sasa nikamwambia sisi tunajaribu kufikiri. Laana kama imetoka kwenye ukoo wetu, inabidi tujue baba alifanyaje tukapata laana. Na nikamfikirisha tu, nasikia unasikia baba yetu alisema alikuwa mchana. Tuwashumu waliua watu, ngoja tusikane wewe, labda watatu.
laana, kafute laana ya baba mimi kwa mtoto wangu. Kama mbona mnisikii? Yaani nafikiri shetani ni mkuu kwamba eti akubali kaifunika hapo, tena hata kaifunika na pembe ya baba. Mwingine anakuja laana kwa sadaka. Sadaka anakuja laana. Angoja hata sadaka tuseme umeweka laana. Laana ndio inakununua mtu. Kwa nini Yesu anamzidi Musa? Kwa sababu
uone uaminifu wa Musa mbele za nyumba ya Mungu. Anzia mstari wa sita. Moja ya mstari na habari inayopenda. Aha, nenda watano. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mahali akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha Bwana akawaambia, angalieni maneno ya Mungu na Mungu naye akashutaka watu. Mungu akaamua kushuta watu. Sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Akiwapo nani? Akiwapo nani? Aendelee. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Endelea. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye, yani Musa, ataliona. Alafu akawauliza swali, mbona basi ninyi hamuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Unajua nini kilichotokea? Kaka na dada wakaanza kumwonea wivu mdogo wao, kwa sababu anaongea na Mungu alafu anawaagiza watu maelekezo ya Mungu. Mojawapo ya jambo Musa alipoambia taifa zima kwamba Mungu amenituma kwenu, aliwaambia Mungu amekataza sisi Wayahudi tusioe wanawake wa mataifa mengine. Alafu Wayahudi wakatii. Mbaya zaidi, wadada wa mataifa mengine walikuwa na muonekano mzuri kuliko wadada wa Kenya. Kwa hiyo Wayahudi kidogo ilikuwa wakawa kama kitu fulani sio kazuri sana, lakini ndio Mungu kasema. Alafu Mungu kumbe ana sababu, kusema Mungu ana sababu. Unajua Mungu akisema usifanye kitu fulani, bahati mbaya Mungu asema kwa nini usifanye. Ila ukimwamini Mungu, inabidi uamini kwamba kama amekataza, anayo sababu nzuri, sio tena kwa ajili yake, kwa ajili yako. Sasa ukiendelea kusoma ile sura, Musa bado akiwa njiani, ndio Musa alipotoa wana wa Israeli, akaacha familia yake mingi, mke wake Sipora na watoto aliwaacha kwa baba mkwe kwa miaka ya kutosha. Akasafiri na wana wa Israeli jangwani. Akiwa njiani jangwani, Musa alioa mwanamke mwingine Mwethiopia, Mkushi. Alipooa yule mwanamke, hao Musa au Haruni na Miriam wakaanzisha manung'uniko kwa mpaka akakwenda mdogo. Inawezekana hata kanachotuambia kwa Mungu anakasirisha, sio kweli, kwa sababu Mungu hawezi. Hivi unajua jambo lipo kama hapo kwenye neno, Mungu hawezi amwambie Musa waambie watu wasioe wanawake wa mataifa mengine alafu yeye ameenda kuoa. Hapa kuna kitu. Kwa hiyo wakaanza kumdumbukia, wakamwambia kwanza kwamba Mungu hawezi kaongea na wewe tu peke yako, haiwezekani, kwa sababu wewe una nini ambacho sisi hatuna. Alafu Mungu, Biblia inasema Musa akashindwa kumtetea, akanyamaza kimya kwa sababu alikuwa mpole sana kuliko wanadamu wote. Ndio Mungu akaingilia kati akawaita, ndio tulipoanza kusoma, ndio akawaambia sikilizeni. Na hapo Mungu anawapa sababu, ninyi niliwaona mioyoni. Sasa hapa ni tafsiri, niliwaona mkioa ninyi wanawake wa mataifa mengine mtaharibika, ninyi hamwezi kuishi na mwanamke asiye mcha Mungu, mkabaki na Mungu. Musa ni mwaminifu, Musa amekomaa kiroho, Musa anaweza kaishi na mwanamke hata mpagani na kubaki na dini. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, sio kama nini. Ndio maana hata nilipoongea naye mimi, Musa anaongea naye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo, na hata ulimi wangu Musa ataiona. Kwa nini ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu Musa? Alafu akawatandika mkono.
Kuna mtu anakuelewa kubwa. Awatandika huko. Sasa usije na kaenda kutenda dhambi ukasema wewe ni mwaminifu kwenye nyumba yote ya Mungu atakucha. Lakini pamoja na kiwango hiki cha Mungu kumsemea Musa sifa kubwa na nzuri namna hii, Biblia inasema Yesu alipokuja ni zaidi ya nani? Unajua yeye ndio maana ili Mungu aseme mwenyewe kwa Yesu zaidi ya mara tatu. Yesu alipobatizwa na Mungu akitokea, ili Mungu akitokeze aseme, huyu ni mwanangu, msikieni. Maana yake sasa hivi ulikuwa unamsikiliza Musa, sasa hivi msikieni huyu. Ndio maana tukaenda kwenye kubadilika sura, Mungu akaleta watumishi wawili wanaoaminika sana na Wayahudi. Akamleta Musa mwenyewe, akamleta na Elia. Kwa nawaambiaga watu, nakumbuka Musa akavuka kwenda Kanaani. Lakini alipokuja Yesu akamvusha Musa Kanaani. Musa akajikuta yuko Kanaani, yuko na Elia kwenye mlima ndani ya nchi ya Israeli. Wanaombea habari za kifo cha Yesu. Ndipo Yesu akabadilika sura. Alafu wingu likashuka. Sauti ikasikika, Mungu akiwaambia, na leo Mungu alitaka Petro, Yohana na Yakobo wanaoandaliwa pia wahubiri kwa wahubiri wenye dunia nzima, wamsikie Mungu mwenyewe akisema, huyu Yesu ni mwanangu, msikieni yeye. Kuanzia sasa hivi hamtamsikia tena Musa, hamtamsikia tena Elia, mtamsikia anachosema nani? Yesu. Lakini huko Mungu kwa Musa alisema Musa ni mtumishi wangu. Wewe unasema ni mtumishi. Lakini kwa Yesu anasema ni mwana. Kama una shida na bosi kwa mfano, na kwa kitu kimoja kile kinakupa shida moja. Wimbo wako mmoja ulichukuliwa ukawa unaenda unatumika kwenye tangazo la president. Unaoangalia hata TBC na kudoka wimbo wako fulani na sasa kisheria nilitakiwa mimi ni wanione, wanibariki, wakanipiga cheki. Sasa wakati naangaika nimuone nani, kuna mtu mmoja akaniambia, muone sura nikaenda kukutana nani na wakubwa kubwa kubwa kubwa. Lakini kuna mtu akaniambia kubwa kubwa unazunguka, hii namba ni ya mtoto wa president, muone yeye. Huyo mtoto unaweza kushangaa hata sio jirani wala sio mwenyekiti wa kijiji, ila kwa sababu ni mtoto atakachoenda kusema kwa mzazi, mimi nitakuwa na uhakika. Ndipo kwa Yesu tunataka tunafanyaje? Tunaenda. Haijalishi Musa ni maarufu, haijalishi yeye ni maarufu, haijalishi malaika ni maarufu, kwa kuwa ni mwana. Ukitaka kumwona baba unataka kuna shida, pitia kwa Yesu. Mmegoma kusema amina? Mtaelewa kesho ikiwakuta. Ukienda sura ya nne endelea mbele hapo, Yesu ni zaidi ya sabato ya Yoshua. Watu wengi hawafahamu mission ya Yoshua. Unajua Musa kazi yake ilikuwa kuwatoa Israeli Misri, kuwaleta Kanaani. Musa akashindwa, akaishia njiani. Aliyekuja kupokea kijiti alikuwa ni nani? Yoshua. Sasa angalia kumbe za Mungu zilizopo. Ahadi ya Mungu iliyowashawishi wana wa Israeli kutoka Misri. Mnaikumbuka ilikuwa nini? Mnakumbuka ahadi ya Mungu ambayo iliwafanya hata wale jamaa wakubali kuondoka Misri wafuate Musa. Aliwaahidi kwamba nawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali kwenye kawa kitu cha kushawishi. Kwanza hiyo combination inakubaliki. Kama na asali hapa, kwa msema toka nyama. Maziwa na asali. Nasema na wapenda kwenye nchi hiyo, chama maziwa na asali, kisha pana nchi ya rama. Kwa hiyo, ile rama, Mungu aliipa jina, akai.
tunaita sabato. Kama watu tuseme sabato. Sabato. Kwa hiyo raha Mungu aliyoyaahidi ni sabato. Na mtu aliyemkabidhi ahakikishe amewapa watu raha ni Joshua. Kwamba atawavusha, atawapeleka, alafu wakifika kule watastahi. Na bahati mbaya Wakristo wafahamu, hatuna mishana kama watu wanajiita wa sabato. Mimi naambia wengine tunajiita wa sabato. Hamna sifa za kujiita wa sabato. Kwa mtu anayesoma Biblia. Wale jamaa wametoka wa mishoni miaka 430 walifanya kazi mfululizo, hawakuwa kupumzika chini. Sio kama mnafahamu hiyo kitu. Ili mkupe mzizi wa hii sikukuu au hiyo sherehe ya sabato. Taifa linalofanya kazi miaka 430 bila kupumzika. Ukikuta Myahudi hayuko kazini, jua yuko kwa uchuti. Yaani kwa kuna kupumzika. Kama unakitishia, jaribu tu hata wewe ukogopa kufanya kazi miezi miwili, usifanye kitu. Yaani wewe usiwe ni mkosi, usiwe ni mpili, yaani piga kazi tu, piga kazi. Alafu kumbuka wewe utumwani. Unafanya kazi sio kwa matakwa yako, na hakuna sheria ya kazi inasema kuna haki za wafanya kazi. Watafanya kazi saa 2, watatoka saa 10. Hakuna. Hii kwa ni kazi ya utumwa, alafu ni kazi sio na mshahara. Wana watendaji wa watu wanasema wamisi waliotesa Israeli kwa sababu hadi kuoga. Nafikiri kwa maonyesho. Niliwahi kufanya kazi mimi wakati naingia Dar es Salaam. Jamani, niliwahi kufanya kazi kwa mtu mpaka matoto yake makubwa tu ndio darasa la 5 na 3. Eti unanipigia, unanipigia mswaki. Tena kama kwa huko ndani jamani, Mungu awasaidie, kuna watu wanaelekeza watoto wao. Yaani kabisa ndio ninaanza kupiga saa 5. Ndio ndio mswaki. Lakini baada ya hapo Joshua
hicho Mungu alichomwagiza. Joshua aliposafiri na kutengeneza ile nchi akakumbuka kitu kimoja. Nchi ya Israel, nchi ile waliyoingia ina wenyeji, ya kusema ina wenyeji. Ili upate raha unalazimika kuondoe wale wenyeji. Kwa hiyo yeye Mungu alimwambia sema nchi yako, wewe ndio utakayewapa raha hawa watu, wewe ndio utakayewapa sabato. Fukuza wenyeji wote waue waondoe, ili nyumba zile za wenyeji zisiwe za watu wao, ardhi za wenyeji zisiwe za kwao, biashara na chakula zisiwe za kwao. Na akafanya vizuri kwenye mji wa Yeriko, akafeli kwenye mji wa Ai, lakini baadaye akaanzisha strategy bahati mbaya kumshirikisha Mungu. Akagundua wale wenyeji wa ile nchi wana magari ya chuma, na yale magari yana nguvu sana mondeni, ila yana weakness, hayawezi kupanda mlima na hayawezi yakafanya kazi vizuri mvua ikinyesha. Kwa hiyo Joshua akaamua kushambulia nchi za milima peke yake, ili awape raha Israeli. Akawa anapiga milima, anaogopa bondeni, anapiga milima, akachukua milima milima milima. Siku moja akajichanganya, akafika mpaka mji wa Yerusalemu. Kipindi hicho unaitwa Salemu, ulikuwa mji unakaliwa na taifa moja unaitwa Wayebusi. Wale jamaa walikuwa na ukuta mgumu ambao hakuna jeshi lingeweza kuvuka. Joshua akaingia, akafika kasaba ile ngumu ya Yeriko, akataka kumshambulia yule mtu, alishindwa. Yaani ulimshinda kabisa. Ule mtu amekuja kumchukua miaka 500 baadaye na Mungu. Tena safari hiyo Wayebusi walifanya jeuri. Sasa Joshua alikuwa katika walifanya jeuri moja kubaya zaidi. Walihakikisha yani kokenda kupigana, kumbe umeisoma sheria ya Wayahudi hairuhusu ya kuja shikana na mkoma. Alafu Wayahudi walikuwa wanamwona mtu kipofu ni chukizo kwa Mungu. Alafu Wayebusi wasitoa ukuta, wakaongeza ulinzi mwingine, wakakusanya raia wote kwenye nchi yao ambao ni wakoma na vipofu, wakawaweka kuzunguka ukuta. Na siku hiyo Daudi akafika na kushambulia Salemu, wakamtumia barua, wakamwambia kupiga pia Salemu, sisi hatutaki kupiga na wewe, piga kwanza wakoma na vipofu ndio uje. Na Daudi anajua tukienda tukawagusa wakoma na vipofu tumenajisika, inajisika hatuna Mungu, tusipokuwa na Mungu vita tupige. Kwa hiyo ikaonekana wewe ni hauwezekani, ndio kwa mbinu yao tangu Israeli akaingia Joshua alishinda. Lakini Daudi alikuwa na watu fulani 500, walikuwa 900. Hawa jamaa ni matrain, wakafika level ambazo wewe ukisomanga habari zao na Mungu wanaitwa mashujaa wa Daudi. Wakamwambia Daudi, hiyo biashara tuachie. Makomanda watatu wakamfuata Daudi kuleta proposal, wakasema sisi tunaingia kwenye ile nchi. Daudi akamuuliza Mungu, Mungu awaambia wa Yesu, kumbe wamegundua ule mti si kwa imani, una kamtaro ka maji machafu vinyesi. Jamaa wakapita kwenye vinyesi wakaingia mjini, walichakaza ule mji. Ndio Daudi akauchukua Yerusalemu, ukaitwa mji wa nani? Lakini Joshua alishindwa kuwapa raha, na hiyo inayozungumza Daudi ni miaka 600 baadaye. Na ndicho Waebrania anasema Joshua alishindwa kuwapa raha. Hebu tusome na Daudi leo, Waebrania sura ya 8. Lengo la nataka kutuonyesha hiyo raha kushinda Joshua na wengine, Yesu anayo, na hiyo ndiyo imefanya Yesu awe zaidi ya Joshua. Rudi nyuma kidogo, mstari wa 6. Anasema hivi, au tusome wote kitabu kidogo. Atwende moja mbili tatu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wapo watu watakaoingia huko, na wale waliohukumiwa hapa ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Endelea. Aweka tena sifa fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi leo kama ilivyokuwa kwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake. Hebu anza anza tu kabisa, anza mstari wa 3. Sasa baada ya mimi wasome, maana sisi tuliamini tunaingia katika raha. Anza wa kwanza, sasa anza wa kwanza, kama nisikilize vizuri,
na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, anaposema kama hao yani Wayahudi waliokuwa na Yesu waliokosa, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Endelea. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kusema raha ile, na hiyo raha ile maana yake ni Yesu. Tuko pamoja baba. Kama vile nilivyosema, kama nilivyowapa kwa sala yangu, hawataingia rahani mwangu. Hiyo rahani mwangu ni sabato ile Mungu aliyowapa tangu zamani. Ijapokuwa zile kazi zilikamilika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Endelea. Kwa maana amenena siku, hapa tusome watu moja mbili tatu. Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Endelea. Na hapo napo hawataingia rahani. Sio kama ndio tunasema au tunasoma tunakimbia. Endelea. Basi kwa kwani hili limebaki kwamba wapo watu walioingia huko na wale waliohudhuria mali ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kwasi kwao. Neno ni kwamba tunazunguka kasoro nzuri. Alafu mshona anasema imesalia raha yenu ya sabato kwa wale wanao amini. Hiyo ni neno linachomaanisha. Yaani ndani ya Yesu tunatakiwa sisi kupata raha ya yetu. Uliyesema amini ulipata kwa kweli. Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Naomba watu wa Mungu ambao wanaishi. Yaani sisi tuna raha fulani, tuna sio raha, tuna raha ambayo ni haki yetu kwa nayo. Ni haki ya wana wa nani? Ni haki ya watu wa Mungu. Sasa agano la kale Wayahudi walianza kuingia hiyo raha na Yoshua akapewa jukumu la kuwapa watu raha, wakashindwa kwa sababu wale watu hawakuiamini hiyo nini raha. Sisi tunaipata, lakini ili tuipate lazima ile ahadi ya raha iambatane na imani. Hebu sema imani. Na ile imani lazima umwamini aliyeahidi kwa raha, na aliyeahidi raha Yesu. Kwa hiyo hiyo raha haipo Yesu. Hiyo raha wale waliowahi kuionja wanaweza wakajisimulia vizuri. Ni raha ambayo mtu anaweza kafiwa na mtu msiba ukawa mkali, katikati ya msiba huku nje anatoa sauti analia machozi yanatoka, ila ndani anaimba tenzi za Roho. Hata kuna anaelewa, sio analewa ilipata hiyo raha. Ni raha ambayo mtu anafukuzwa kazi, lakini ndani anamshukuru Mungu. Ni raha ambayo mtu yuko kwenye machozi na masikitiko na maumivu makali, lakini ndani ana amani ya kuendelea. Na hiyo ndio inaitwa sabato ya Yesu, na ukipata kwa kumwamini na Yesu na ni dawa ya raha. Hiyo ndio inafanya kwa mtu hata akipata jambo baya ya presha isipate. Hiyo raha ndio inafanya sukari isipate, isipate. Hiyo ndio raha inafanya watu wasizimie. Moja sitakuja kusahau. Nikasema mambo ya kunifanya mshauri mzee kwa siku mbili. Ndio kuja nimchukua nikamtie moyo mama yake alikuwa mtumishi wa Mungu ya kukubana na majaribu kazi. Alikuwa wachungaji na kutana na vitu vizito ile siku za. Uko maafisa kwa kashaka yuko kwa sababu kwa kuanzia na dalala kule ndani. Majaribu ndio kwa mbele. Alafu wanachukata wamesimama alafu wanatutia moyo sisi. Wao hawana hata kumtia, kuwapatia moyo. Ndio maana sasa mama nimefika, akasema Mungu nimeka hivi na ni mama mwili mzuri sana. Kaza kutia moyo. Kwanza kanieleza ubaya aliofanyiwa. Hivyo najua sisi wabongo ukinisimulia ubaya, hata kama najua kabisa ubaya haustahili kuupata, yaani kuna kauma fulani ya kinafiki inabidi nikusapoti. Enda kusapoti tu watu ubaya sana. Tena shetani sababu nalifanyaga ndio nakuongezea na kuongeza. Yaani mtu angalau nikuonyeshe na kuunga nini? Sasa siku hiyo na mimi nimejaza nguvu kwa
akipengele na kuunga mkono akakuwepo. Kwa nikaenda straight nikamwambia, mama umenisimulia vitu vingi, ila nikwambie kitu, nataka kuchoka. Nikamwambia samehe. Nikaa kwenye kochi nikamwambia samehe, akasema eti umesema, akasilai mrti. Sasa kaliboka chini mdogo, nikamwambia kaka, unaua kabila leo
kukosa sifa za kuwa nani? Kuhani. Lakini Biblia inasema ni kuhani. Sasa ukuhani wake ni kuhani kwa namna gani? Ndio Biblia inakuambia kuna aina nyingi za ukuhani. Wamejielewa, kuna aina nyingi za ukuhani. Na nisikilize vizuri. Soma vizuri Biblia, kuna watu ambao wako walao lakini walikuwa makuhani. Hawa makuhani wa Mungu. Kwanza hawakuwa Wayahudi ila ni makuhani. Hawakuwa Walawi ila ni makuhani. Mfano wa karibu zaidi, tunakumbuka kule Musa alikwenda kuoa. Alienda kuoa Midian. Kwa Yethro ambaye huyo Yethro alikuwa kuhani wa Mungu kwenye juu. Lakini Yethro hakuwa Myahudi wala hakuwa Mlawi. Alikuwa kuhani wa Mungu. Na kukuthibitishia kwamba Yesu alikuwa kuhani wa Mungu, siku moja Musa akiwa jangwani na wana wa Israeli, Yesu alikuja kumtembelea kama baba mkwe. Alafu akamwangalia Musa anapofanya kazi za kiroho za kuongoza watu. Akagundua Musa anaamka asubuhi anaweka kiti, alafu anaanza kuamua kesi yake jioni. Akamfumilia siku ya kwanza. Alimwangalia akaona hivyo, akamwita akamwambia, baba mkwe, sikiliza. Usije ukafikiri eti una upako na una nguvu za Mungu na unaongea na Mungu. Ukiendelea hivyo utakufa. Utachoka. Akampa ushauri, akamwambia, tafuta watu tunaowaamini. Waweke kwenye department wa kusaidia kuamua kesi. Alafu kesi nzito zinazowashinda watakuletea wewe ili upate muda wa kupumzika. Musa akajifanya wa kiroho kwamba siwezi kushauriwa na mtu asiye wa Mungu, kwa sababu sisi wanadamu wa mtu wa Mungu tuna picha zetu wenyewe tunazijua. Akapuuza ule ushauri. Mungu akasema, ngoja nikufundishe. Kumbe ujui kwamba nina makuhani nje ya taifa la Israeli ambao wananiita mimi. Mungu akaruhusu watu waanze kulilia nyama. Afu Mungu akamuuliza akapiga hesabu, hata tukisema tuchinje ng'ombe, tutakula hizi nyama wiki moja. Ng'ombe wote wataisha na watu hao wataendelea kulia nyama. Musa akasema, kaenda kwa Mungu akamwomba Mungu fadhila na mtakaka ni kusoma. Alimwambia Mungu, watu wao wanakumulikia wanataka nyama. Mimi nitatoa wapi nyama? Akamwambia Mungu, kwani mimi ndio nilikuwa mimi na mama zangu? Afu Mungu nafikiri alicheka akamwambia, "Wakukuta hivi." Anamwambia, "Sasa sikiliza, teua watu 70. Teua tena na wale teua watu, alafu walete mbele zangu. Nitachukua roho yako, sehemu ya roho yenu yako, nitawapa watu. Alafu wao ndio watakao kusaidia kuhema kesi za watu." Alafu Mungu anaongea kile kile alichokipuuza kwa mtu aliyemba. Alafu Musa alipochagua watu 70. Ah, sasa shida mdao. Usikole mambo yake. Alipochagua watu 70, sivyo Roho Mtakatifu aliposhuka. Roho Mtakatifu akashukia watu 72. Sio kama unasoma katika Biblia unatumbua watu 70. Yaani Musa ameleta kwa Mungu watu 70. Mungu hapa Mungu akasema sawa. Akashusha Roho Mtakatifu. Wakaja Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha. Na watu wote wakaanza kuongea kwa lugha. Wakanena kwa lugha. Alafu kuna watu wawili walioteuliwa na Musa. Hawakuwepo bado kwenye ile safari. Walikuwa kwenye hema zao kutoka kwa washuhuda wao wale. Alafu waliponena Joshua mshangao wa jamaa. Wao wakaanza kusema kitu yao. Gabriel aenda kusemelea kwa Musa. Kuna watu wawili wanaalimu. Wananena kwa nini? Kwa lugha. Ndio Musa akasema, una wivu na Mungu na una wivu na mimi. Mimi ningetamani watu wote wajae roho wao wakatamini. Wote wao wakatamini. Na hiyo roho ndio inakuja kwenye siku ya Pentecost. Ndio maana ukiokoka kwa Kristo lazima uokoke. Ndio roho ndio inaenda kwa nini? Wewe kama mtu mmoja chakula watu 72. Nenda kafanya research. Ukienda Mwanzo sura ya 10. Wale wana vizazi vya Mungu vyote. Kuna mataifa 70. Unajua kwa nini
nabii mataifa sadika Yesu alipokuja naye alipoteuka wale sabini waende wakahubiri Injili. Ukisoma vizuri ulikuwa sabini na tatu wale ambao wana present idea ya Mungu ya dunia nzima. Dunia nzima inaendelea na kwa sababu tuna kwa Mungu tuna mataifa sabini na mbili na Mungu ajalia kabila taifa hata moja nje ya kusudi na mpaka. Ndio tunasema amina. Jina lake linamaanisha ni mfalme wa amani. Alafu linamaanisha hana mwanzo, hana mwisho. Hana baba, hana mama. Alafu huyo Melkizedeki alikutana na Ibrahimu. Alafu alikuwa ni mfalme, alafu kuhani wa Mungu aliyekuu sana. Na huyo ambaye alikuwa ni Melkizedeki. Sasa watu wengi wanamchanganyaga ila jina lake ndio maana baba anapotafsiri jina lake anakuwa baba. Unajua kwa nini anakuwa baba? Ili utafsiri jina. Zile sifa za jina lake ni sifa za Yesu. Lakini Melkizedeki sio nani? Sio Yesu. Kwa hiyo mwandishi anasema kwa nini Yesu hata kama anakosa sifa za kisheria ana sifa za mfano wa ukuhani wa Melkizedeki ambao hauhitaji uwe kabila la Lawi. Alafu anasema hivi, huo ukuhani wa hivi huo unakuwa mkubwa kuliko wa Lawi. Oho, unakutajelea. Ukisoma hizo sura unachomaanisha anasema ukuhani ndio nje ya Lawi ni mkubwa zaidi kuliko ukuhani wa Kilawi. Ndicho anachomaanisha. Na anaanza kwa kutoa mfano sana, ndio maana baba yetu Ibrahimu ambaye ni mkuu kuliko Lawi alipokutana na Melkizedeki alimpa fungu la ngapi? La kumi. Na wakati Ibrahimu anatoa fungu la kumi kwenye viungo vyake alikuwepo Lawi hajazaliwa bado. Kwa hiyo Lawi naye alitoa fungu la kumi kupitia nani? Ibrahimu. Kwa nini? Na Melkizedeki akambariki kwa sababu mkubwa ndiye aliyembariki mdogo. Kwa hiyo kwa cheo cha kiroho na cheo cha kifalme Melkizedeki alikuwa mkuu kuliko nani? Ibrahimu. Na kwa sababu Melkizedeki ni mkuu kuliko Ibrahimu, ndio maana Ibrahimu alitoa sadaka. Alitoa baraka. Alafu Melkizedeki akafanya jambo lingine, akatoa mkate na divai, ambacho ndio kile kile Yesu alichokitoa. Tunapata mwili wake ambao ni mkate na tunapata damu yake ambayo ni divai. Alafu anasema huyu ukuhani wa Yesu anaanza kusema sasa kwa kulinganisha na Haruni. Anasema ukuhani wa Haruni ni ukuhani ambao yeye anapotaka kufanya ibada, yeye mwenyewe kwa kuwa ni dhaifu, anatakiwa kutoa sadaka, na anatoa sadaka za dhambi zake kwa sababu yeye mwenyewe ni dhaifu, na anatoa za kwake ndipo anatoa na kwa wenzake ndipo Mungu asamehe. Lakini pia anaingia mara moja tu kwa mwaka, na kwa sababu hiyo sheria inataka makuhani wachaguliwe wengi, asiwe mmoja, kwa sababu makuhani wanakufa, akifa huyo anaingia mwingine, akifa huyo anaingia mwingine. Lakini kuhani wa Yesu anabaki peke yake kwa sababu yeye hafi. Akiisha kufanya anabaki kwa kuhani milele, na anabaki hivyo. Kwa hiyo sadaka yake ni moja, ukuhani wake ni moja. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio dhaifu, hana nini? Dhambi. Sio kama kuna mtu anaelewa. Ametumia sura karibu tano kueleza ukuhani wa Yesu, na kesho kwa mzee nitatimika zaidi. Leo anatutaka kutuambia hivi, hakuna ibada yoyote utakayofanya ukafanikiwa itakupendeza Mungu kama itakuwepo Yesu, na hakuna chochote ambacho kinaambatana na utaratibu na mfumo wa ibada za kikuhani zile za kawaida za wanadamu kinachoweza isipokuwa ni Yesu peke yake. Alafu sasa naanza kusema sheria moja ya ukuhani, unamtaka kuhani awe miongoni mwa watu. Na hapa ndio naanza kutoka sababu kwa nini Yesu awe mwanadamu. Kwa
kuhani akawa sio mwanadamu. Inabidi awe kama sisi, achukuliane na udhaifu wetu, ayajue maumivu yetu, ajue taabu yetu, ajue huzuni zetu. Ndio maana anasema kwa kuwa Yesu naye aliteswa, aweza kuchukuliana na kuteswa kwetu na udhaifu wetu. Lakini sifa inayomzidi inazidi makuhani wote, yeye baada ya kufufuka hana dhambi tena, hajawahi kutenda dhambi, hafi, sio dhaifu. Kwa hiyo anamzidi Haruni, anamzidi Melkizedeki, anamzidi Ibrahimu, anawazidi makuhani wote. Yeye ndiye juu na anaitwa kuhani mkuu. Alafu alipofika hapo, kuna kitu alikiongea kigumu sana. Alipofika hapo kama jenda mbali, aliongea kitu kigumu sana. Naomba niwekee kwenye sura ya sita. Sura ya sita hizi mstari wa kwanza. Mbona nafasi nenda kaisome sura mistari yote, na hiyo ndio utakayomalizia. Akaonya, anasema hivi, ukimkuta mtu yoyote sasa, na nafasi na parafrase, ukimkuta mtu yoyote anafundisha mali za Yesu au za Mungu au za kiroho, alafu anaongea mambo ya kiroho na ya ibada kwa mifumo na mtindo wa Agano la Kale ili mtu ndio afanikiwe, huyo mtu anakuwa na mafundisho dhaifu, na huyo mtu anakuwa anawafundisha watu wachanga, afu yeye pia nini ni mchanga. Na kwenye hii sura anawalaumu mpaka Waebrania, anasema kwa umri wa kiroho na Ukristo uliofikia sasa hivi mtakuwa mnakula chakula kigumu, ila baadhi nini mko bize na maziwa yasiyokoshiwa. Na chakula kigumu ni kujifunza kuhusu Yesu, si kama naeleweka? Chakula cha watoto ni kujifunza kuhusu mtu tunani, namna ya kufungua baraka ya familia, hicho chakula cha watoto. Sadaka na sasa kwa mtakizame kukorofi, sadaka ya kunyoosha miguu iliyopinda, hicho chakula cha watoto. Chakula kigumu ni kwanza kumfunza Yesu ni nani, alafu kwa sababu mnazidi kujifunza ndipo naanza kuimarika, ndipo naanza kuwa na nguvu. Hautakuja kukoma kwa hata siku moja kama ungekuwa Yesu, kwa sababu hutajua ufanye nini hata ikikuja. Sasa nitakusomea haraka mpaka chelewa. Anasema kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena kufundisha ya kwanza ya Kristo, tukaza mwende ni tufikiri ya utimilifu, tusiwende msingi tena wa kuzitumia kazi zisizo na uhai. Unazijua hizo kazi zisizo na uhai? Ndiyo hizi za mapokeo. Nini ufanye ili upate hivi? Nini useme ndio upate hiki? Aendelee kusema na umeliuka Mungu na wakuwa na imani kwa Mungu, endelea na mafundisho ya mabatizo na kuwekwa mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Haya ni mafundisho ya awali. Nikusema mafundisho ya awali. Kwa hiyo kuna mafundisho ya kazi za ya kutumia kazi zisizo uhai, alafu mafundisho ni ya awali. Sasa yeye anataka tutoke huko, anaamini Kristo aliyekomaa huwezi kumkuta yuko bize akizitumia kazi zisizo na uhai. Ndio hizo za siri ya kufanikiwa kimuujiza. Mwaka mmoja ulikuwa nimeingia Dar es Salaam na sisi baba anasema, walikuja jamaa fulani kutoka Zimbabwe, wakaja na somo wanasema jinsi ya kulima kimungu, wakafundisha. Sasa mimi ni mkulima kutoka kijijini. Sasa jamaa wasikilize, na ile sehemu ilitangazwa. Sasa nashangaa wanasema kulima kimungu unatakuwa kulima kati ya shimo la mahindi na shimo la pili, wanaangalia sentimita ngapi zile? Ni mita ngapi? Alafu sasa tukaona kuna na jamani mabwana shamba. Sasa mzee ndio kama Israeli na mabwana mzee, hicho anachofundisha ni ubwana shamba. Hapo hakuna kiroho, hiyo umechomekea.
Yule mzee alikuwa na eka tatu. Akasema yeye na akatoa na sadaka kabisa ya kulima kidogo. Akamwambia kilima hivi, eka moja ndio tunapata gunia 50. Ninamwambia mzee, labda uende Njombe au Songea. Na mzee akini akasema wewe mwenye una imani. Kabisa ndio. Mzee mmoja akachana. Naambia okay. Kamera ndio inaongoka afu iko vizuri hii kitu sio. Lakini somo lilopita na maombi yamefanyika na kufunga tunafunga na sadaka inatolewa. Sasa mzee akaniambia sasa kwa kuwa wewe unaamini kwamba ndio utakaye simamia biashara atajua. Kwa sababu na shamba la mimea, mahindi na kitu kingine kilikuwa kwa vitu vitatu. Alafu shamba liko kubwa. Kajiunge. Na mimi kwa hiyo sitakwenda wewe ndio nipa lenga. Nikasimamia shamba. Baada ya kupata mimea nikastawi. Nikunde. Naenda shida, tunakutana kwenye mavuno. Mahindi yakaonalia katika sehemu fulani. Ndani da. Ghafla ile mimea ikaanza kufanya nini? Kaambia mzee, imeanza kubadilika rangi. Akasema hiyo nani tu, lakini kitu kitakaa vizuri. Unajua ile eka ya mahindi wakati wa kukuna kukuna ile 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 tumebana sana kwenye haya maeneo kwamba wewe nyayo zako zimeibiwa, ukitaka kukomboa lakini ukanyage ni kwenye mafuta. Ndio tunazitumia kazi zisizo na nini, ya tunamshusha Yesu mpaka kwenye nyayo, ya tunamweka Yesu kwenye mafuta. Ndio maana Wakristo kwa kuoga kwa bidii wanabeba vimaji ni mafuta, wanapaka nini fumbi nini, tena siku hizi wengine wanachapa nini. Kwa ndio mambo siku ile nilifanya mkutano mmoja nikamuuliza leo kutoka mtumishi. Kwani kuna lazima kuweka mikono kwenye kichwa cha mtu? Sababu na huko wewe na wale. Dada mmoja alikuwa kama anaendesha kitu la vitu hivyo. Maombi yamepolea yule mtumishi yani alienda. Sasa unajua na wadada na mama wanasisimka sisimka sana. Kwa hiyo na mtumishi naye anaangalia kama sura hii kama imezama sio imezama. Kaenda kwa kwa mkono alafu akaenda kwa mkono mpushi. Sasa tu ndio anaenda. Kwa maana madogo mengi. Alikuja akapiga kichwa kwenye nani? Yaani kama kwenye kingo. Yaani mpaka mimi kama mimi nimeshika kichwa. Sasa nikajua kwa kuwa ni upako hata sikia maumivu. Nimeshangaa mtu pale anapunguza sauti. Na hapa kwa mwezi wa tano kaja nikakuta mavumbi hapo nitakapo la kupapa akabeba mbegi lake safari. Kasema Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Kuna leo kuna Mungu zikishuka unahitaji hata kuangaika na watu. Mimi wana kama ni mmoja. Mimi na ubili au naombea kwa nini nilikupa? Aliyenikupa pepo ni nani? Kwa nini mimi? Simwache aliyenifumbua kwa kuangaika na alimaliza kwa hiyo tutasema tu kwa jina la Yesu. Kama nimeingilia ratiba ya mazo tumaliza ratiba utatoka baadaye. Sababu mwingine alikuwa anafikiria tuna nguvu za Mungu kwenda kaka ni kumbe tu sikii kwa watu. Na kwa sababu hii macho unaanza unaacha kufanya unachofanya. Ile mwambie mtu. Au unaweza kupata distraction wakati anahubiri kuna jamaa akanisikia na kanaona kwa ufalme alfa kafa. Au alihubiri ile siku masaa 8. Alafu ndio kamegondoka kaiyo chiko, yuko nusu somo, amefundisha masaa manne. Akasema huyu ndio lazima tuyeni. Eh, akasema mbele mzee, akamfuata kule chini. Akasema mlete ni kumbeba kwa kwenda kitandani. Mimi na uhakika Paulo alikwambia mtoto sikiliza. Mwezi ukafa ni msia maliza somo, tulia basi. Akarudi kwa mfano. Vipi anasema tuyeni? Akamaliza somo, alafu Paulo alikwambia akarudi kwa mtoto. Akapanga safari kwa mtoto. Ile kwa
Sasa sisi wako za kumbuka zinatuamisha kujikaribia. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatutegemea ni Kristo ambaye hata bado kwenye mafundisho yasiyo ya uhai. Pia hata kabla mrefu kwenye mafundisho ya awali ya mabatizo, kuwekwa wa mikono, kufufuka kufufuliwa kwa wafu na hukumu ya milele. Haya ndio mafundisho tunaofundishana waliokoka na nafikiri hata kwenye group letu tunafundishana. Mabatizo ya Roho Mtakatifu, toba na nini? Na imani. Ni mafundisho ya awali ya watoto wasio na meno ya kiroho. Yeye anachotaka kufanya na kuendelea mbele sasa. Na hayo tutafanya Mungu akipenda yeye atujalie. Yaani wakaendelea sana hayo tayari tumeni kwani. Tutakuwa tuko maana ya shule za maana. Endelea. Kwa maana hao sasa hivi ndio mbaya. Aliongea kitu kikubwa sana. Anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni, ni kusema kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, ndiye na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Kwa maana kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Kama kuna mstari wa Kristo wa uokolewa na kama kuna ujumbe wa uokolewa, wengi wanafikiri hapo anaongea kuhusu dhambi kuanguka kwenye anaongea mtu aliyeokoka anayetarajiwa na aliyeonjeshwa vitu vya kiroho vikubwa kwa Yesu kuondoka na kurudi chini kwenda kuhangaika na vitu vya kijinga kijinga. Ndicho anachotoka anasema, mtu akifika hapo anaharibika, anafika kwenye levo ambayo hawezi tena kutubu, na ili aweze kurudi hapo analazimika tena Yesu afe tena. Kwa lugha nyingine, huyu mtu haheshimu, hathamini, haelewi kile Yesu alichokifanya msalabani kwa ajili yake. Kwa hiyo anafikiri bado anaweza akarudi kwa Musa ili apate kitu, anaweza akajikomboa mwenyewe kwa sadaka zake, anaweza akajikomboa mwenyewe sio kwa tumbo lake, sio anaweza akafanya kitu kwa hiyo, anaweza akarudi kwa makuhani, anaweza akarudi kwa Joshua, anaweza akarudi kwa malaika, anaweza akarudi kwa manabii badala inakuwa hawezekani tena kutu. Kwa sababu ili afanye inabidi Yesu kama asulubiwe mara ya pili. Na Yesu aweze kusulubiwa tena mara ya pili? Kama nieleweka ni kinachosema. Si ndio chakula kikubwa kimeanza. Endelea kuanzia mstari wa tutakuwa tunasimama. Sasa hapa itabidi niseme kesho. Akaanza kutoa mfano. Mfano kwa kusema nchi inaitwa mvua inayonyeshea mara soma kwa wakani, wewe mfano. Mwede ya mtati, maana ya limo, ushiriki baraka, sitokazi kwa mungu. Mbebile kutelegele, mbebile kutelegele. Unaelewa nchi nani kishewa na mfuwa mara kwa mara, na kuzaa kutumu. Kwa mga njine ni kama nasema, uwa tunatekemea nchi ya mbaka mfuwa inanyesha mara kwa mara, itazaa. Na itakuwa na faida, hayo mazao yatakuwa faida kwa yule ambaye hizo mboga zimelimwa kwa ajili yake. Alafu hiyo nchi ikifanya hivyo, ichukue hiyo mfano sasa, wao inakuwa inashiriki baraka za Mungu. Sasa baraka ya Mungu ni Yesu, sio vitu. Endelea mbele tena, bali ikitoa moja mbili tatu moja kuwa karibu. Ndio maana nikawauliza, ndio nilichoanza mwanzo kuambia, unajisikiaje kila siku naambiwa unalala. Wewe ni nchi inayotakiwa kunyeshewa mvua ya neno la Mungu mara kwa mara.
na unatarajia utatoa matunda na mboga ambazo zitakuwa baraka kwa yule aliyekusudiwa. Lakini ikatokea kuna jeshewa, unazaa miiba, maana yake wewe unafanyaje? Uko karibu na kukataliwa, na uko karibu na nini? Ndio dalili ya kwanza ukaweza kuona Mkristo aliyeokoka anajiona kuwa wote wamezungukwa na haa. Tuangalie watoto wanaoperani, akiangalia kanisa, nasikia sisi watoteni tumelaani, nasikia tunalaani chochote anachokifanya kakiona kifanyaje? Maana yake matunda anayoyatoa, yuko karibu na haa. Hauwezi ukaongea ambacho haujakatika kuzunguka. Wewe unatakiwa utoe baraka, sio utoe nini? Sasa ikuwaje tunatoa raha, alafu bahati mbaya tunaanza kutaka kupambana na hizo raha? Anasema ikifika hapo mwisho wake inakuwa ni kufanya nini? Kutemeteza. Na hili ni chakula kikubwa tu, malizia mstari wa mwisho kabisa hapa, akawasaidia anasema, lakini wapenzi, ijapokuwa tunanena haya bila mimi na mimi nitaregeza hiyo kama yale yote. Unajua kiamua ni kama nini ni Mungu. Tunapokea wafanye. Lakini wapenzi, ijapokuwa tunanena haya katika habari zetu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri na yaliyo nani? Hii haiko Mungu anakufanya hivi. Unamuuliza. Amelewa. Nasema hiyo kufanya kwa maandishi yaliyo kwa kufanya ile kwa sababu kwa maandishi yaliyo kumi alafu kile kufanyika kwa ajili ya lakini hamjafika bado hizo stage za roho ya ndani, nayo nafasi ya kuendelea na kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu tumesikia na tumesadiki nayo mambo mazuri zaidi yaliyo hivi. Ninachokuambia wanataka sio kuhusu kwa kuona hata hali mbaya kwa mtu aliyeokoka, hata hali mbaya ina sababu. Na sio tu kufunga jicho na kuangalia nini sababu ya hii, ni jambo la kutafuta. Lakini kuna sababu na Mungu sisi anatutegemea na anatutumia na Mungu. Kuna wakati tunataka kuanza na uso wa kufiri, sio kwa sababu kwenye anataka kuhili njini na kuwaambia tumeingia kwenye
Wow.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa neema yako umetuwezesha
siri watoto wako wanakuleta matoleo mahali hapa ee Bwana, tupate kuwabariki na kazi zao. Na sasa tunapotawanyika kurudi majumbani, kaendelee pamoja nasi, aibariki na viongozi wako siku ya kesho, maana ni siku yao ee Bwana. Hata ibada zile zitakazofanyika baada ile ya asubuhi na hata ile ya jioni, kaendelee pamoja nasi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Okay, baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Nasema karibisha sana siku ya kesho, tutaendelea.